Leo hapa National Media Group, karibu Musamali. Asante sana. Na upande wangu wa kulia ni Stephen Gitagama ambaye ni afisa mkuu mtendaji wetu hapa katika National Media Group, watu wakiwa wamewahi kufanya kazi naye hapa Musamali. Naamini kwamba ulikuwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Kenyatta asubuhi hii kutazama mwili na pia kudhibitisha. Pengine tutaanzia kwako tu, tufahamishe kwa kifupi tu ilikuwaje akapoteza maisha. Naam, asante sana. Juhudi za kumtafuta ndugu yetu Profesa Ken Walibora, kwangu mimi binafsi, zilianza siku ya Jumatatu asubuhi. Ken Walibora ni mmoja wa wachangiaji katika gazeti la Taifa Leo. Tuna ile jarida ambalo linaitwa Lugha na Elimu. Katika hili jarida ana ukumbi maalum unaoitwa Kauli ya Walibora. Sasa ikawa ni kwamba Jumatatu asubuhi nikawa nahitaji kazi yake ya kuchapishwa katika gazeti la Leo hii. Lakini ikawa sikumpata kwa simu. Nikamtumia arafa, ilipofika jioni ilikuwa haijajibiwa. Lakini sasa ilipofika jioni hiyo, tukawa na wenzetu ambao pia walikuwa napigapiga simu kuulizia aliko Walibora, na ndipo ambapo tukaanzisha juhudi kama marafiki na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kutaka kujua aliko. Sasa kilichofuatia ni hiki, ni kwamba nilipigiwa simu, nikaombwa niunganishe hawa wanaomtafuta na familia yake. Ikasadifu tu kwamba nilikuwa namfahamu binamuye kwa jina Anthony Wangila, anaishi kule Moesbridge karibu na Kitale. Nikampigia simu. Yeye akaniwezesha kupata namba ya mamaye mzazi pamoja na nduguye Patrick Wafula. Sasa mchakato ukaanzia pale. Lakini sasa wao nao pia hawakuwa na habari kuhusu alikokuwa Ken Walibora, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ni kwamba walikuwa wamesema naye karibu siku tano zilizokuwa zimepita, na kauli yake ya mwisho ilikuwa ni kwamba anafanyia kazi nyumbani kutokana na hii marufuku ya kutotoka nje ya Nairobi. Kwa hivyo kilichofuatia, nikachukua hatua ya pili ambayo ni kumpigia rafiki wa karibu ambaye ni Ezekiel Gikambi, anayefanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Nilipompigia simu, mwanzo hakufahamu dharura ya kwa nini nilikuwa naulizia Profesa Ken Walibora. Lakini baada ya mimi kumweleza kwamba inakisiwa kwamba hapatikani kwa namna yoyote ile, nikamsihi kama inawezekana. Nitakukatiza tu kidogo ili pale tu uwe mtasari kidogo. Leo ni kweli umepata kutazama mwili na umepata kudhibitisha na umefahamishwa kwamba alipoteza maisha lini? Alipoteza maisha siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taarifa za polisi. Karibu na kituo cha mabasi cha Country Bus katika ile barabara ya Landis Road. Alikuwa anavuka barabara hiyo kwa miguu, akagongwa na matatu, alafu matatu hiyo ikatoroka na alipata jeraha kubwa, hakufariki papo hapo. Polisi aliyekuwa karibu na eneo la tukio ndiye aliyepigia simu ambulansi ya kaunti ya Nairobi na akapelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Lakini katika juhudi za kujaribu kunusuru maisha yake alifariki siku hiyo hiyo. Na asante sana, na najua kwamba ni jambo gumu kwamba umekuwa kufanya kazi na umekuwa mhariri wa makala yake na mambo kama hayo. Ndiyo. Na ndizo habari ambazo tumeziamkia leo idhibatio baada ya wengi kuzungumza katika mtandao wa kijamii wakikisia huenda amefariki hajafariki, lakini ndivyo hivyo idhibati tumepata kuipata. Na pia kupitia kwa Skype tunaye Jamila Mohamed ambaye ni mhariri katika runinga ya Citizen, na pia tunaye Profesa Kimani Njogu ambaye ni mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Nairobi, pia tutakuwa tukisema nao. Lakini kabla ya hapo, acha nimuingize katika mazungumzo haya mkurugenzi wetu mkuu mtendaji bwana Gitagama. Nataka tu kukuuliza, umepokea vipi taarifa hizi za kifo cha Walibora? Kusema kweli, hili ni jambo la huzuni sana. Hapo awali nilipoelezewa ya kuwa tumempoteza Profesa Ken Walibora Waliaula, habari hii nilipokea kutoka kwake mwandishi wa NTV Jane Goiri. Sikusadiki. Lakini nilipotazama runinga ya NTV nikaona kweli kabisa bingwa wetu ametuacha. Jambo la huzuni sana. Ningependa vile vile kutoa rambirambi zangu kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao walimfahamu ndugu zake Ken Walibora. Na najua umewahi kufanya kazi naye wakati ambapo alikuwa hapa kama mkuu wa kitengo cha ubora wa lugha ya Kiswahili hapa katika National Media Group, wakati ule ukisimamia masuala ya fedha. Sijui unaweza kumkumbuka kama mfanyakazi wa aina gani? Kusema kweli, Ken tumefanya naye kazi kwa muda kiasi, akiwa msimamizi wa
kitivo au kiungo cha Kiswahili hapa katika kampuni ya National Media Group miaka ya kama vile 2013-14 na vile vile akiwa mtangazaji wa QTV. Ken alikuwa anapenda kazi yake. Alikuwa mtu mfanyikazi ambaye alikuwa anajitolea kama inavyohitajika. Alikuwa akienda zaidi, tunasema extra mile, kuhakikisha kuwa Kiswahili katika kampuni hii yetu ya National Media Group kimeimarika. Alitusaidia katika mambo kadhaa ya kuimarisha Kiswahili hiki katika kampuni hii. Na mwalimu mtazamaji wakati ule Walibora alikuwa amesimamia vitengo vya Kiswahili vyote, ikiwa ni gazeti la Taifa Leo, QTV na vile vile masuala ya lugha ya Kiswahili katika gazeti, katika runinga ya NTV vile vile. Na pia wakati ule katika QTV tulikuwa naye Jamila Mohamed, naamini tunampata kwa njia ya Skype na ni kama ametoweka kidogo. Tuseme kwanza na Professor Kimani Njogu. Professor Kimani Njogu, naamini unanipata, tulizungumza awali na ulikuwa na unaandika makala kumhusu Professor Ken Walibora. Pengine tu tueleze unamkumbuka vipi, anajua mehusiana sana aswa katika masuala ya kuimarisha na kuboresha lugha ya Kiswahili aswa katika masuala ya uandishi. Professor Kimani. Naam. Ken rafiki mkubwa sana, sababu tulijuana zaidi ya miongo miwili iliyopita na tumejuana wakati akifanya kazi KBC na pia hata NTV National Media Group. Namkumbuka si tu kama mwandishi hodari wa riwaya, hadithi fupi, mashairi na insha, lakini kama mtu aliyependa sana lugha ya Kiswahili na kuitetea katika mawanda ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Na mara ya mwisho nimezungumza na Ken juma lililopita tukizungumzia nafasi ya Kiswahili barani Afrika, na akiniuliza kuhusu shughuli fulani ambazo tunazifanya kueneza Kiswahili. Na mwaka jana tulikuwa pamoja tukitetea Kiswahili Dar es Salaam, na baadaye tukakutana pia Kampala kuzungumzia Kiswahili katika chuo kikuu cha Chambogo. Kwa hivyo Ken alikuwa mtetezi wa lugha ya Kiswahili na mwanafasihi hodari sana, mwandishi hodari sana, kwa sababu ubunifu wake ulikuwa ni wa kipekee. Alifahamu lugha ya Kiswahili vizuri, alifahamu fasihi ya Kiswahili vizuri, na alikuwa mwandishi hodari sana aliyeweza kutumia taswira na kuweza kutumia mbinu mbalimbali za kifasihi za kifani kueleza hadithi yake. Professor, nakumbuka Professor Kimani Njogu, niruhusu nikukatize kidogo. Aliniambia kwamba ubunifu wake aliupata kutoka kwa bibi yake na pia mamake katika utotoni. Kwa hivyo tumempoteza mwandishi hodari wa riwaya, wa tamthilia. Nakumbuka ameandika tamthilia Mtu Mbaya Wetu, kuonyesha kwamba kuna udhaifu katika kutetea wabaya wetu. Na nafikiri hadithi ambazo ameziandika hivi majuzi katika kitabu cha Tumbo Lisiloshiba ni hadithi nzuri sana, na kwa hakika tumempoteza mwanafasihi hodari. Na asante sana Profesa, na vile vile ujumbe wetu wa kukutakia faraja, maana umetangamana naye, umeshirikiana naye na umezungumzia ubunifu wake na masuala mengine mengi. Tunashukuru sana kwa muda wako, utakupisha uendelee na shughuli zako. Vile vile tuko tunasema naye Jamila Mohamed ambaye ni msimamizi wa uhariri katika Citizen TV. Wakati ule alikuwa hapa kama msimamizi wa QTV na Ken Walibora alikuwa mmoja wale ambao alikuwa akishirikiana nao. Jamila, najua umezipokea taarifa hizi kwa huzuni, pengine utueleze tu kwa kifupi unamkumbuka vipi Profesa Ken Walibora akiwa mwandishi hapa National Media Group. Na sauti yake na matatizo kidogo. Tarejea tu hapa studioni. Gitagama, nilikuwa naulizia kuhusiana na utendakazi wake Profesa Walibora. Na ulimuona akizungumza, ulikuwa unamuona akitangaza hapa katika runinga yetu. Awali alikuwa kule KBC, awali kidogo alikuwa Nation TV. Ukimtazama unaona kwamba alikuwa ni kama mtangazaji aina gani? Ukiangazia kazi zake za utangazaji. Bwana Profesa Ken Walibora alikuwa mtangazaji shupavu sana. Kiswahili chake kilikuwa cha kiwango cha juu. Kilikuwa Kiswahili ambacho ni cha kipekee, kwa vile katika watangazaji tuliokuwa nao wakati huo hakuna mtangazaji ambaye alikuwa na haswa sauti yake ilikuwa sauti tofauti, na vile vile ile depth ya Kiswahili chake ilikuwa cha hali ya juu. Tukitazama vile vile alikuwa apendi mtu akichafua lugha. Kila mara tulipokutana na yeye nikimuelezea Kiswahili cha hapa na pale, Kiswahili cha mtaa, alikuwa akinieleza, naomba tafadhali
ni kurekebisha, na alikuwa akinirekebisha ninapokosea. Kwa hivyo kiswali chake na umahiri wake katika uandishi vile vile alipokuwa akiandika Taifa Leo, hata leo kuna makala yake katika ukurasa wa Taifa Leo, ukurasa wa 13. Ndio. Ukitazama yale aliyoandika ni ya hali ya juu, na tutam waswahili wasungu zema will miss him. Tutampeza sana. Yeah. Na pengine ulihusishwa katika mazungumzo ya kabla ya kumrejesha wakati ule alikuwa kule Marekani. Sijui hapo ulihusishwa pengine ni nini ambacho kilichangia haswa Nation kuhisi kwamba twende kule Marekani tumrejeshe nyumbani aje tumpe kazi tena. Wakati huo Kiswahili kilikuwa kimedhoofika. Ile uimarika ama quality ya Kiswahili katika idara ya katika kampuni ya Nation ilikuwa hali ya duni kiasi. Kwa hivyo tulizungumzia kama wasimamizi wa kampuni na tukasema ni vema tumuite nani anajua Kiswahili, nani ataweza kutusaidia kuimarisha Kiswahili katika kampuni hii. Na tulipotazama tukaona Ken Walibora anafaa. Kwa hivyo tukasema Ken, tafadhali njoo. Hata Ken alikuwa wakati wake wa kurudi haikuwa pesa. Ilikuwa ile upendo alikuwa alipokuwa nao katika kuhudumia kampuni hii ya Nation Media Group. Alipokuja alifanya kazi katika Taifa Leo, na vile vile namkumbuka kama ambaye alianzisha Swahili Hub ambacho ni website ama ni hub ya Kiswahili katika Afrika Mashariki na Kati, hub ya kipekee ambayo ilianzishwa na yeye. Na licha ya kuwa alikuwa na kazi hiyo ngumu ya kuandika Taifa Leo, uhariri hapa na pale, vile vile aliendelea kutangaza katika QTV, na matangazo yake yalikuwa vile vile hali ya juu. Aliweza kufanya mentoring, sijui mentoring inaitwa namna gani kwa Kiswahili, lakini alifanya mentoring kwa vijana waliokuwa wanachipuka na kutaka kuhudumia idara hii ya Kiswahili katika kampuni ya Nation. Na asante sana kwa hayo, alikuwa anatoa mwongozo kwa wengi sana waliopenda lugha ya Kiswahili. Nakumbuka kianzisha hiyo Swahili Hub na Ezekiel Kikambi pia wakati ule. Hapo nyuma kidogo. Tumempata Jamila Mohamed na sauti yake kwa sawa. Sasa Jamila Mohamed, nilikuwa nimekuuliza na ulikuwa unatoa jibu kuhusiana namna ambavyo unamkumbuka Ken Walibora, manake mlifanya kazi naye hapa katika shirika hili la Nation Media Group. Hebu tueleze unapomkumbuka. Asante sana Dan Mule. Kama ulivyosema, nilimfahamu Ken muda mrefu sana. Nakumbuka nilipojiunga na kampuni ya Nation Media Group mwaka 2002, wakati huo Ken alikuwa mkuu wa kitengo cha Kiswahili. Na kwangu ilikuwa mara ya kwanza kuanza kusoma taarifa za habari kwenye runinga, ilikuwa kigumu sana. Lakini alikuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza walionishika mkono na kunifunza jinsi ya kusoma habari kwenye runinga. Na namkumbuka kwa utulivu wake, sauti yake ambayo ilikuwa sijawahi sikia akiwa amekasirika Ken. Hata ukikosea vipi alikuwa anakuelezea kwa utulivu, alikuwa anakufafanulia maneno, anakueleza jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuandika lugha ya Kiswahili. Hata anapokukosoa, anakukosoa kwa utulivu, na ni jambo ambalo sitakamu sitowahi sahau. Na hata baadaye tulipokutana tena katika runinga ya QTV, usisahau wakati alikuwa tayari ashakuwa mwandishi wa vitabu, alikuwa anajulikana na wengi zaidi ya awali, lakini alikuwa yule mtu mzuri, mtulivu, chapakazi. Na yule alikuwa tayari kuwasaidia wale ambao walikuwa wanahitaji usaidizi wake. Na hata baadaye nilipoondoka kampuni ya Nation Media, alikuwa wakati mwingi namuuliza nisaidia na neno hili, tunasema vipi hili, tutafanya nini hili, na alikuwa kila mara ana wakati wa kunisaidia. Kama usitomsahau, na ni mtu ambaye kwa njia kubwa sana amenisaidia kwa huyu Jamila ambaye mnamuona sasa. Na pengine Jamila, tukiangazia nidhamu yake, manake wakati mmoja ulikuwa kidedea ama kiongozi wa QTV pale wakati ule, ukiangazia nidhamu yake, alikuwa mfanyakazi mwenye nidhamu ya aina gani? Pengine ni kipi ambacho unaweza kukumbuka kuhusu nidhamu yake kama mfanyakazi? Alikuwa na nidhamu ya mchapakazi. Nakumbuka alikuwa akisoma taarifa za Jumamosi na Jumapili. Majukumu yake mengine pia alikuwa katika gazeti la Taifa Leo, lakini siku ya Jumamosi na Jumapili ulikuwa unamwona anakuja kule kwenye chumba cha habari, anapitia zile taarifa zote ambazo atasoma hiyo siku. Ana vile vile anatushauri sisi ambao tuko pale. Na kamwe hakuwa anakuonyesha kwamba mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu zaidi yako au nakifahamu lugha zaidi yako. Alikuwa kama mmoja wetu tangu mwanzo na hadi baadaye tulipokuwa tunafanya kazi. Hata nikiwa kama ulivyosema mkubwa wake, Ken alikuwa yule yule. Napenda kumbuka wakati mmoja tulipokuwa tunafanya jarida la jimbo, tulielekea katika akaunti yake. Na wakati huo alikuwa akifunza katika chuo kikuu cha Wisconsin.
na alikuwa amekuja nyumbani na fili kizo. Akaja kule tulipokuwa tumeweka kituo chetu na fili studio yetu ya muda, akaja tukamhoji. Na nikamwona ni yule yule hajabadilika, alichukua muda wake kuja pale kutusalimu. Tukamhoji, tukazungumza naye kuhusu yale ambayo alikuwa anafanya kule Marekani, tofauti anazoziona huko na hapa. Na nikamwona ni yule yule. Miaka kadhaa baadaye tena katika chumba cha habari tukakutana tena. Ken hakubadilika. Nilimjua mwaka 2002, ni yule yule ambaye nilimjua mpaka miaka hii baadaye. Na asante sana Jamila Mohamed, msimamizi wa uhariri katika runinga ya Citizen, akieleza anapomkumbuka Ken Walibora. Na amezungumzia sana Musamali swala la kuwa mwandishi wa Taifa Leo, kitu ambacho amekuwa akifanya hadi sasa. Na wewe kama mhariri pale Taifa Leo, pengine unaweza kusema nini kuhusiana na lugha ya Ken Walibora? Makosa mengi ulikuwa unakosoa, au ukipata kazi yake ndio hivyo ilikuwa ni kama ndio kamusi pia nao unajifunza? Naam, sasa ndugu Ken Walibora ameanza kutuandikia Taifa Leo katika ule ukumbi wa ile safu yake ya kauli ya Walibora mwaka 2016. Tulishauriana naye pakubwa sana katika uzinduzi mwanzo kabisa wa lile jarida la lugha na elimu. Taifa Leo ni gazeti ambalo siku nyingi limekuwa likishughulikia lugha ya Kiswahili, na hasa tumekuwa tukilenga wanafunzi wa shule za msingi na upili. Na nilipoketi naye tukashauriana, tuliafikiana naye kwa kauli moja kwamba ipo haja ya kulenga wanafunzi wa taasisi za juu zaidi ya shule za msingi na upili. Kwa hivyo tukaanzisha jarida hilo la lugha na elimu, na yeye akawa miongoni mwa wachangiaji wakuu. Ikija katika ubora wa kazi, Ken Walibora ni miongoni mwa waandishi bora zaidi ambao nimewahi kupitia kazi zake. Jinsi ilivyo tu katika nyingi za kazi zake, zile tungu mbalimbali ziwe ni tamthilia au riwaya, pia katika makala gazetini, kazi yake nzuri kabisa. Imekuwa ikinipa wakati mwepesi kabisa kuipitia, kuipiga msasa, kwa sababu yeye unapomwambia kitu, basi kitatokea jinsi hasa unavyokihitaji. Ni miongoni mwa waandishi watajika ambaye tutampeza bila shaka. Naona asante sana. Nikirejea kwa Gitagama, manake ulizungumzia sifa zake, ni mtu ambaye amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka takriban 55-56 hivi. Na ukiangazia maisha yake, alikuwa mahiri sana hata akiwa na umri mdogo. Pengine unaweza kusema ni kipi katika sifa zake pengine kilichangia kuwa maarufu sana? Jambo ambalo wote tunafahamu ni kwa ile mienendo yake. Yeye alikuwa mtu anajinyenyekesha. Alikuwa hana maringo ama madaha ya aina yote. Licha ya kuwa amesifika na kujulikana katika enzi hii ya wakati huu. Jambo la pili vile vile ni kuwa alikuwa pengine malezi yake hapo awali yalikuwa mtu ambaye amelelewa na wazazi ambao walifunza nidhamu iliyofaa. Jambo lingine ni kuwa akili yake haikuchukuliwa na mambo yaliyokuwa kitendeka karibu na yeye. Hivyo katika jinsi hiyo aliweza kuwa mtu mwenye nidhamu inayofaa, na vile vile mtu mpole, mtu mnyenyekevu, wazungu husema down to earth. Ulimkuta vile vile kwa mfano akitembea, alikuwa hana wasiwasi, alikuwa akichanganyika na watu wa kila aina, uwe umefahamu Kiswahili ama ufahamu, uwe mdogo ama uwe mtu mkubwa. Yeye alikuwa anaweza kufanya kazi na watu wa kila aina. Na asante sana kwa kauli hizo, na amepata kumsifia kwa sifa zake. Anasema kwamba hakuwa na maringo, alikuwa mpole na mnyenyekevu. Pengine tusikie naye Professor Hezron Mogambi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, ambaye ni mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Nairobi na pia mchanganuzi wa masuala ya kielimu. Mogambi, wapo unanipata? Hebu tueleze tu kwa kifupi, unamkumbuka vipi Professor Ken Walibora? Mugambi, naamini unanipata. Ningependa na ningeomba pia uzime runinga yako, nimesikia sauti kidogo hapo. Na maendelea. Nakupata ndugu. Safi. Kwanza kabisa ni siku ya kusikitisha sana kupata habari za kifo cha ndugu yetu Professor Ken Walibora. Nayo wengine tungesema kwamba wingu jeusi limegubika Kenya nzima na ulimwengu wa Kiswahili, ulimwengu wa walimu na ulimwengu wa uandishi. Na Mogambi, endelea tu kutueleza unamkumbuka vipi ya Professor Walibora.
Kwanza kabisa nafikiri ifahamike kwamba nimefanya kazi na Profesa Walibora kwa siku nyingi, siku chache. Maana kando na kujuana naye na kuwa rafiki yangu kwa muda huu wote, muda mrefu, nimeandika vitabu pia naye, vitabu ambavyo vinatumika katika shule za upili nchini Kenya, vimeidhinishwa na taasisi ya mitaala nchini Kenya, KICD. Vitabu ambavyo kwa muda mrefu sasa vimetumika katika shule hizo, ambavyo vinajulikana kama uhondo wa Kiswahili. Kando na hayo, tumeshirikiana katika uandishi wa vitabu vingine, makala. Na nakumbuka sana nilipokuwa Marekani, maana amefundisha pia Marekani, amesomea kule katika kiwango cha uzamifu na uzamili. Na alipokuwa Marekani, nilipata nafasi ya kuenda kule Marekani wakati huo nikisoma pia uzamifu katika chuo kikuu cha Southern Illinois, kule Illinois kwenyewe, yeye akiwa katika Madison, akiwa katika kule Marekani akifundisha na akiwa mwanafunzi baadaye, kabla ya hapo. Kwa hivyo nimemjua Ken kwa muda mrefu, na nakumbuka hata wakati nilipokuwa nikifundisha katika shule ya upili ya Lenana, tumeshirikiana sana katika kuwahamasisha wanafunzi kuhusiana na Kiswahili, masuala ya uandishi, wanahabari na masuala kama hayo. Kwa hiyo nimempa pengine profesa umezungumzia swala la uandishi. Profesa, umezungumzia swala la uandishi, pengine ni makala ipi yake ambayo pengine unaikumbuka zaidi, ambayo pengine mliandika pamoja, au mchango ambao alitoa katika uandishi ambao unaukumbuka zaidi? Kama ambavyo nimesema kwamba tumeandika pamoja msururu wa vitabu ambao unajulikana kama Uhondo wa Kiswahili. Hivi ni vitabu ambavyo vimetumika na vinaendelea kutumika katika shule ya upili, katika somo la Kiswahili katika shule ya upili nchini Kenya kote. Pili, kuhusiana na kitabu cha Siku Njema ambacho ndicho kilichomjulisha kwa Wakenya na ulimwengu mzima kuhusiana na Kiswahili, nimefundisha katika shule ya upili ya Lenana, ambako yeye mwenyewe alipata nafasi ya kuja pale mara si moja katika kuwahamasisha wanafunzi kuhusiana na kitabu hicho ili waelewe zaidi, lakini pia kuwahamasisha kuhusiana na swala la Kiswahili na uandishi kwa jumla. Kwa hiyo Ken si mtu ambaye unaweza kumtia katika sehemu moja kwamba alikuwa mzuri katika uandishi tu. Ni mtu ambaye katika mchango wake na ubinadamu, na ukuruba na kupenda watu na bidii katika kazi yake, ni mtu ambaye anaweza nitakosa maneno ya kumtajia na kumzungumzia. Naam, asante sana Profesa Ezra Mugambi hapo, ukikumbukia namna ambavyo unamkumbuka Ken Walibora. Na umemsifia sana kuhusiana masuala yake ya lugha, Gitagamo ulisema kwamba alikuwa mkikutana na kukosoa katika matamshi iwapo umekosea. Pengine kwa kifupi unaweza kusema ni kipi ambacho ni tofauti kwake? Maana ni wengi ambao hupigania Kiswahili, lakini yeye alijitokeza kwa njia ya kipekee. Pengine ni nini ambacho unahisi kilikuwa upekee wa Walibora katika kupigania hadhi ya lugha ya Kiswahili? Jambo ambalo kwangu naona ni za cha kipekee kwa Ken Walibora ni kuwa alikuwa na kipawa cha uandishi na vile vile kujieleza katika matamshi yake. Wakati mwingi utakuta watu ambao wana maarufu katika uandishi, ukija katika kuzungumza ama kujieleza, yani kinagaubaga, hawezi kujieleza. Kwa hivyo Ken alikuwa na vipawa hivyo viwili, aliweza kuzungumza, kujieleza kinagaubaga, ikaeleweka, na vile vile akaweza kuandika. Naam, asante sana. Na nitakupa fursa utoe kauli yako ya mwisho, kisha nitakuwa nikikuruhusu kuondoka. Asante sana. Kama niliposema hapo awali, ni kuwa ni jambo la huzuni sana hapa katika kampuni hii ya Nation, wafanyikazi na vile vile wote ambao walifanya kazi na yeye, tumehuzunika kumpoteza
ndugu yetu Professor Ken Walibora Waliaula kama tulivyomfahamu. Na kauli yetu ni kuwa tungesema madereva mnapoendesha magari barabarani, tafadhali mwe waangalifu, kwa sababu hii tumempoteza bingwa kwa ajili ya ajali. Ajali hatufahamu ajali itokea kivipi, lakini ikiwa dereva angekoma mwangalifu ni asubuhi, ingekuwaje katika mji wa Nairobi ukasababisha ajali na kumgonga mtu. Sisi tungependa vile vile kutoa rambirambi zetu kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Na buriani mwenzetu tuache na tuseme ya kuwa Mola iweke roho yake mahali pema peponi. Asanteni. Na asante sana.